Thank you very much kwa kutu entertain. Na sasa moja kwa moja bila kupoteza wakati, your excellencies, I would like at this point to call upon Director Kibibi aweze kutufungulia mkutano kabla sijamuita yule chairman aweze kuzungumza. Kwa hivyo chairman akae tayari. Director Kibibi, kindly take the stage. Your Excellency, Honorable Hassan Ali Joho, Your Excellency, Governor-elect Abdulswamad Sharif Nasir, our area MP, Honorable Mishi Juma Mboko, our County Secretary, Bwana Job Tumbo, Waziri walioko hapa, Waziri Mariam, our Chief Officers, Bwana DCC, our area MCAs-elect, our Chief Officer, Dr. June, and all protocol observed. Na wanalikoni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kwa wale wa Kristo amani ya Bwana iwe juu yenu. Likoni hoye! Likoni hoye! Ni raha siraha jamani wanalikoni. Mimi kwa majina, naitwa Director Kibibi Shwea. Mimi ni director katika departments ya land, planning, housing and urban renewal. Na mimi pia nina furaha kama mlikoni mwenzenu kwa haya yanayotokea. Tunasema ni kazi kwenda mbele. Wakati wa siasa tumemaliza, sasa tunafanya kazi na kazi yenyewe mnaiona. Ama namna gani walikoni wenzangu? Kazi iko ama hakuna? Nataka nifungue mkutano huu, sitakuwa mwingi wa maneno, manake kuna waheshimiwa ambao wako hapa, watawahubiria. Mimi ni kusema, karibuni wageni wetu Likoni, hapa leo tunepeana cheti, hapa cheti miliki na hii inaitwa Likoni 203. Likoni 203 inaanzia hapa pote, tukielekea paka kule mlima, si mwakujua? Kote huko ni Likoni 203. Na wale beneficiaries wetu wa leo ni 927. Watu 927. Walikoni leo 927 watatoka hapa wakiwa na vyeti vyao miliki. Likoni imeweza ama haijaweza?
Likoni tumefanyiwa ama hatujafanyiwa. Sasa hatuna muda wa kusema maneno maneno, lakini likoni tumefanyiwa na kazi yenyewe tunaiona. Nataka kumalizia na msemo wa Kiswahili uliosema, ukitaka kuruka agana na nyonga. Ukitaka kuruka fanya nini? Agana na nyonga, usijirukie tu ukaanguka ukaja ukaumia. Na hii nyonga yetu leo ni hii hatimiliki. Hii hatimiliki itusaidie kama wana likoni kutusongeza mbele. Isiwe chanzo cha sisi kurudi nyuma. Isiwe chanzo cha sisi kuwa professional squatters. Leo umepewa title deed, umeuza, kesho umebaki pale pale gana na mwenga, umebaki zero. Hapana. Hii title deed ni kuonyesha wewe ni mmiliki wa shamba na tuitumie kwa manufaa yetu. Unaweza ipeleka banku kaitumia kama collateral, ulipie watoto fee, uanzie biashara yako ndogo ndogo, ama ujenge nyumba yako ya ghorofa kama ile pale ya mama Mwaka, permanent house. Manake ukitaka kupata ile nilioni kule inaitwaje clearance, lazima ukuwe na title deed, badala ya kujenga hizi nyumba zetu ndogo ndogo na sisi tuporomeshe majumba Likoni. Ama namna gani jamani? Asanteni sana, sina mengi ya kusema. Likoni twende mbele, kazi yenyewe mnaiona. Asante sana director, asante sana. Tunashukuru sana. Msemaji kumbe mzuri kweli kweli. Inaonekana hii ground umeingia vizuri sana. Asante director. Kwa sasa ninge mwanafunzi wa mheshimiwa Mishi huyo ndio naona umfunze vizuri ili mbele mbele tuweze kuangalia itakuwa ni vipi. Salim Muhammad Mwamose, chairman wa SEC. Karibu uweze pia kuhutubia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wale semeji zangu wa Kristo, God is God. Watu 2203 mpo. Wa maweni mpo. Wa maraza mpo. Wa madhare mpo. Wa bagabaga mpo. Wa misufili mpo. Asante. Bana gavana. Na gavana wetu mtaulia. Dada yangu kipenzi changu, mshauri wangu, mama Mishi. Na viongozi wengine wote tulio hapa, bara DC, commissioner. Kwa kweli leo ni siku ya kujifuta machozi sisi watu wa 203.